kama maua, maisha ni kama maua. Kumbukeni pale Edeni, Mungu aliumba binadamu, akawaweka pale Edeni ili waishi maisha mazuri. Lakini shetani akaingia pale, akawadanganya Adamu na Hawa, wakala matunda ya kati ya Edeni, maisha ikawa maua. Lakini shetani akaingia pale, akawadanganya Adamu na Hawa, wakala matunda ya kati ya Edeni, maisha ikawa maua. Safiri twaelekea kwetu mbinguni, nawe pia nakuhimiza jotupige vita vya kiroho. Na tutanyakuliwa pale mawinguni, tukielekea bahari ya kio, na Mungu wetu atatukaribisha siku hiyo kifo hakitakuwepo. Na tutanyakuliwa pale mawinguni, tukielekea bahari ya kio, na Mungu wetu atatukaribisha siku hiyo kifo hakitakuwepo. Lakini shetani akaingia pale, akawadanganya Adamu na Hawa, wakala matunda ya kati ya Edeni, maisha ikawa maua. Lakini shetani akaingia pale, akawadanganya Adamu na Hawa, wakala matunda ya kati ya Edeni, maisha ikawa maua.